Taarifa ya kwanza jioni leo ni kwamba kesi inayomhusu mhubiri tata kutoka Malindi kaunti ya Kilifi Paul Mackenzie na wenzake 17 imeendelea Alhamisi hii, ambapo mahakama imeamuru kuwa wasalie korokoroni kwa siku 47 zaidi. Upande wa mashtaka uliwasilisha ombi Jumanne wiki iliyopita ukitaka wiki 7 zaidi kumchunguza Mackenzie na washikio wenzake kuhusu mauaji ya zaidi ya watu 300 katika msitu wa ekari 500 wa Shakaola. Wakili wa Mackenzie alipinga ombi hilo akisema upande wa mashtaka umeshindwa kuwafungulia mashtaka wateja wake. Mahakama ya Shanzu hata hivyo Alhamisi hii imesema kuwa sio busara kuachilia huru washukiwa hao kabla ya shughuli ya ufukuzi wa miili kukamilika. Alice Diana tufungulia jamvi la Dirop TV na taarifa hiyo kutoka Mombasa. Mahakama ya Shanzu Alhamisi hii imeruhusu polisi kuendelea kumzuilia mhubiri tata Paul Mackenzie na watuhumiwa wengine 28 kwa siku 47 zaidi. Hakimu mwandamizi wa Shanzu Yusuf Shikanda aliagiza washukiwa hao kubaki korokoroni ili kuruhusu kukamilika kwa uchunguzi. Tayari washukiwa hao wamemaliza siku 90 korokoroni katika gereza la Shimo la Tewa, kaunti ya Mombasa. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Jumanne wiki iliyopita alitaka polisi waruhusiwe kuendelea kuwashikilia washukiwa kwa angalau wiki 7 ili kuwaruhusu kukamilisha uchunguzi wao, ombi ambalo wakili wa Mackenzie Wycliffe Makasembo alipinga akisema upande wa mashtaka umeshindwa kuwafungulia mashtaka wateja wake. Hata hivyo, katika uamuzi wake hii leo, mahakama ya Shanzu ilisema kutokana na shughuli ya ufukuzi wa mili ambayo bado inaendelea, kuachiliwa kwa watuhumiwa hao kutahitilafiana na uchunguzi. Upande wa mashtaka ulikaribisha uamuzi huo ukibainisha kuwa wachunguzi kutoka kitengo cha upelelezi wa makosa jinai DCI watakuwa na muda wa kutosha kukamilisha uchunguzi wao. Mackenzie na wenzake wanashikiliwa kuhusiana na vifo vya zaidi ya watu 400 wanaoshukiwa kupoteza maisha yao kwa kususia kula chakula kufuatia imani potovu iliyokuwa ikienezwa na mchungaji huyo katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Mhubiri huyo wa kanisa la Good News International hata hivyo anadai kuwa hana hatia ya kuhusika katika kuwapotosha waumini wake na kwamba anapitia mateso korokoroni na kuitaka serikali kumuua. Nitaishi na Yesu milele. Akizungumza na waandishi wa habari alipofikishwa mahakamani Alhamisi, Mackenzie ambaye amekuwa akitaka achiliwe uhuru kutoka korokoroni alisema kuwa dhambi kubwa anayofanya ni kula chakula. Roho Mtakatifu amejaa, ndio maana ninayo furaha. Nalipata. Mwelewe maneno? Mwelewe. Dhambi kubwa ninayofanya duniani hivi leo mimi ni kula. Lakini siku nitakapookoka katika hiyo dhambi ya kula, nitaishi na Yesu milele. Alice Diana, Dira ya Hope TV.